Nimekuita hapa kwa zumuni moja. Unaionaje hiyo? Imeenda. Hiyo imeenda? Yeah. Imeenda kwa? Kwa embu sema ulichoniitiacha pelepeji. Sasa nisikilize vizuri. Si unamjua Mama Johnson au jina AKA Tula? Ah, yule nampata. Uwaga si unanipaga hela nimpelekee kodi siwe nini. Nampata. Eyo. Na Johnson pia nampata chali yule. Sasa nisikilize. Yule mwanamke nimemkosea pakubwa sana. Unamuona yule Johnson yule? Yule chali. Yule Sambo yule ni mwanangu. Acha masiara. Masiara kwa? Yani ule dogo Johnson ni damu yako. Damu yangu ukimuona yule na mimi kipindi niko janki nilikuwa ensa mkuliko yeye. Unaionaje hiyo? Sasa ule mpataje sasa na mbona yeye anaishi kule afu anaishi mjengoni hapa uzunguni? Mama yake nilimbaka. Alikuwa mfanyakazi wangu wa ndani. Ulimbaka? Yeye toka kipindi hicho nikamfukuza. Zamani wewe ulimbaka wewe? Yeye. Hapa kuna watu au sije na mimi ukanibaka. Ikulu kwangu hapa. Ndio kazi yako wewe. Jamani mpo tuko nje huko tunaongea. Ukanibaka bure mzee wewe. Kwa hiyo sasa nimekaa, nimefikiria. Nimeona nimejaribu mimi malaka zangu kumfuata kumomba msamaha hataki. Hataki. Pili, nimemkosea mengi kwa sababu hata yule mtoto nilikuwa nataka nimtoe kafara ili niendelee kuwa tajiri. Lakini nimerudisha moyo nyuma nimesema hapana ile damu yangu. Unaionaje hiyo? Kwa hiyo wewe hebu tulia. Yaani wewe ulimbaka, si ndio? Na katika harakati za kumbaka ndo Mungu akasaidia mkapata kule mtoto Johnson. Kae Samboy. Sasa inakujaje tena wewe tena utake kumtoa yule mtoto? Yaani mimi ujue hapo ndo nani. Ndio maana nauliza ndani huko hakuna mtu. Yaani usije na mimi ukanibaka afu kanitoa kafara maana mimi nishaanza kuogopa. Usiwaze yani wewe elewa tu hivyo. Mimi ninachokitaka. Uende kwa Mama Johnson. Kwa kuwa wewe nakukubali, wewe unaswaga. Ndio maana nimekuita ili uweze ukaongee naye. Basi anisamee mimi nimekosa. Unaionaje hiyo? Ah, mimi nimeenda kwa sababu mimi ndio vitu vyangu hivyo. Ukiangalia hata kwenye vita ya Uganda na Tanzania, mimi hapa ndio niliongea nao wale wakubaliane. Kaongea na mimi, nikamwambia na Adolf Hitler bwana, rais wa Uganda enzi hizo. Achane na kupigana, mnapigania maji. Yaani vita ya Uganda ukifuatilia kisa chao walikuwa wanagombea maji. Maji ni kitu cha kugombea afu unakuta watu wanagombania maji afu hawajaoga. Yaani mimi walikuwa wananichekesha wale wanajeshi. Anyway, mimi Tula nitamfuata. Na nitahakikisha nitapiga swaga mpaka jioni na isi utalala naye ndani. Kwa kuwa unanifurahisha sana. Maokoto. Kula maokoto. Ya, hela siachi. Tulia usiwe na wenge, usiwe na wenge. Mimi na 20 hapa. Kubwa la wachawi, umenifuata ni omboi kwangu. Naona unaenda kinyume na chama chetu. Nilikupa masharti. Ukaenda tofauti. Sasa hivi natuma watu. Unawapuuzia. Sasa ngoja nikuonyeshe. Una kazi tena kwa wakati. Wewe uwezi unarusha. Tulia hana uwezo wa chochote kufanya. Mtoto wangu siko tayari kumtoa. Yaani katika hilo mtanisamee bure, siwezi. Wale wa kwanza nilitoa na hawa, ninalagwa. Siwezi. Kwa hiyo hawa ndio wanaosema umtoe Johnson, si ndio? Ndio hawa. Kwani nyinyi hamna vizazi mkazao kwenu mkawatoa? Afu piskali mnaloga, mnaloga. Mzee unaweza nisimalize? Unaweza, unaamudu. Una la kunifanya sasa hivi. Nakwambia una la kunifanya. Na hata hapo hauwezi kuondoka hapa kaniamue. Sasa sikia. Wewe hauna upwili wako. Wewe mzee, mimi na yani
Hata ninapopelekaga zile hela natamani hata niingie ndani. Lakini sasa angalia hapo kati yao mmoja. Mimi nikisema huyu. Huyu naweza akawa popo hapo. Buraka. Basi mimi naondoka na huyu mnato. Twenzi. Twenzi. Bora. Tula, leo nimekuja kimaunyonge. Ni bora ungeniambia acha maunyonge, lakini siwezi kuacha maunyonge kwa sababu aliyenifanya nije hapa ni mzee wa Hovyo. Mimi nimekuja kwa ajili ya mzee wa Hovyo. Kwa nini ule mzee mpaka aombe msamaha? Yaani we ujiongoze tu. Jipendekeze, ule mzee ana hela. Yaani ingekuwa hata ni mimi wewe. Leo leo tu naenda kumpa. Yaani mwanamke wewe una shida. Huna kodi, mtoto hai, unashindwa kwenda kuishi mjengoni pale. Yaani mzee Hovyo zile nyasi zake za pale nje tu. Unajenga nyumba tatu buza. Una nini wewe? Hebu nipe mimi huo uke wako, mimi nikupe uume wangu. Mimi niwe mwanamke, wewe mwanaume. Leo leo mimi naolewa na mzee Hovyo. Unakuwa na yani unabembelezewa hela. Yaani unabembelezewa chakula. Alafu nasikia kale kazee kalikubaka. Na sio kukubaka tu, akakupa na mimba. Na sio mimba tu. Ndio huyo dogo Johnson. Kwanza yuko wapi dogo Janja? Janjaro mshikaji wangu kichizi, mwana sana. Alafu unaonekana mgumu hata siku ile nimekufada. Mzee wa Hovyo ulimkatikia miuno. Unaona ulienjoy kale kazee. Nice tu ulienjoy. Yaani haukupata raha. Yaani kwamba iwe mwanzo na mwisho. Kuja nyumbani kwangu na kuongea upuuzi wako. Na mimi hicho kibao umepiga kodi. Juma nenda. Nitakuwa akinipa nazila. Juma ondoka. Mimi naondoka au nilipize. Sema nitakutoa alama. Ila linauma. Nimewaita hapa kwenye kikao cha dharura kwa sababu ya upumbavu anaofanya mzee wa Hovyo. Mzee wa Hovyo anaenda kinyume na chama chetu. Mkuu, vitendo anavyofanya mzee wa Hovyo vinasikitisha sana. Na amenikera sana, nimekasirika. Bahati nzuri niwaambie wanachama, tulipambana na mzee wa Hovyo. Tukiwa na mwenzangu, mzee wa Hovyo alitushinda nguvu kidogo. Ila hii vita tutaendelea nayo. Sawa sawa? Ndiyo mkuu. Ilo! Ilo Liongo! Likula wachawi! Liongo wewe! Liongo! Wewe na mwezio, mseme ukweli. Wewe mkumji wa wachawi lizi. Sija kupelekea moto wewe. Unashindwa kuambia wachawi wenzio kwamba nimepeleka. Niwaambie ukweli kama amuelewi. Mkuu wachawi ni mtamu. Naionaje hiyo? Anakata. Amekata maunu hayo, alikuwa na ililia. Huyu ameniwa na nyuma jicho. Mnamjua nyuma jicho nyie? Mimi nilikuwa chumba kingine, nyuma jicho chumba kingine. Pale White House, nikanasikia tu oh ya. Nikaanena nachunguzia tunarudi. Namuuliza unaionaje hiyo? Unaionaje hiyo? Toba, sasa siwadanganye. Mwambie na waambie ukweli. Na laundi hii ukija, ukajipendekeza na kupa na mimba kabisa. Hehehehe.